Leo mangavana lakini Mutula Kilonzo Junior wa Makueni County ni wasanisia you awe ne momba visa alapaende kutembea mitandaoni ya mekumukanilie na tumemeni toa mauvo kuikulani wati Mutula adatata soko wae mali wambea kuikala city kwani we adatata edukisie ngunenge story soko wae mali ui Mombasa Road na wenguma muno na atande vya medhitwe maila la meka uili na hivyo na Mutula Kilonzo Junior ni wabindu wa story yesu ni wase ubia bandu veo bandu banene bandu basio ba utandithia new emali business center na neva asania bena ivanda miongo kena na thanda tusia kudhose siendo kwa retail miongo eta tusia kudhose siendo kwa wholesale open market inaito na kulika atandithia manana na miongo nana restaurant ni majina store bandu ba kuibuya leu bandu ba kuya ba kuitethe siana bandu ba kubendo ya nguwa asia Mutula Junior tiyo upeki yake bena sio na ina siya kana ina siya aume na kilanga liko ina kimocha alamethi awa na mamudha memwanya pe administration block kana maobisi yeli pando va kuongeziana kuyesiana pe iko na cho pe matangi miongole na dhanda tu kila imwina lisa ingilie kumi kundu kwa kubanda miti na kwe kundu kwa kutembea na mau mapipa make ko kundu kwa kupak ngali na kundu kwa kudhambia moko yu soko ume wa emali ukasafia andu be wa ngili miongwena ikulio ni ati payundu ukamba ito na uwindu kai kanane ya tongoi matenda kubindua yuluwa emali nzao tu asiata ateo wao ni wakwekanesa na ulungalu kongole Mutula Kilonzo Junior nyeneta wa Steven Mwematona na lengi kwendani kwa muyai